linakwenda kwa msikilizaji wetu Pasco kutoka nchini Tanzania. Anasema kwamba kwa nini wanaume wa Kikristo hawaruhusiwi kuoa mke zaidi ya mmoja, ili hali kwenye Biblia watangulizi kama wakina Ibrahim, Suleiman, Yakobo walikuwa na mke zaidi ya mmoja na haikuwa dhambi? Kwa nini kwa sasa hivi ni dhambi? Asante sana Bwana Pasco. Hilo swali lako ni zuri sana. Labda nikujibu katika muktadha kubwa nne. Ndio. La kwanza, Mungu alipomuumba Adam na Eva, unadhani alishindwa kuumba kina Eva wengine 20? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana Mungu aliumba mke mmoja kwa mume mmoja. Inapotokea kwamba kuna wake zaidi ya mmoja, labda nikwambie, mimi na rafiki zangu wengi ambao ni wa imani nyingine, hatuhitaji kwa sababu tuko kwenye redio, na wanawake zaidi ya watatu, lakini wanakuambia kabisa walioa kwa sababu ya tamaa. Unajua ni kwamba umeona binti mwingine sijui amevimbia mashavu, sijui amevimbia sijui miguu, sijui mikono, unaanza kumtamani. Wakati ulikuwa na nafasi ya kuoa mke ambaye amevimbia unamtaka, lakini pia huyo uliye naye waweza kumtengeneza ukamfanya awe bora zaidi. Ndio. Kwa hata kwenye imani hizo nyingine unazosema, ukisoma kwenye vitabu vyao, mimi nilipata muda wa kufanya utafiti kidogo. Ndio. Ni kwamba walikuwa wanaoa mke kwa sababu kubwa tatu, mke wa pili au watatu. Moja ni kumstiri mwanamke mwingine. Vita vimetokea, wanaume wameuawa wote vitani. Kwa maana yake kwamba wanawake wengi wanakaa wengine hawajazaa kabisa, wameolewa juzi, tume wake ameenda vitani amekufa. Kwa walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kinamna ya kibinadamu kutatua tatizo lililopo. Na kwa wakati huo ilikuwa ni kitu ambacho kina logic kubwa sana tofauti na sasa. Sasa labda tuende kwenye ndokwambia mkutadha kubwa nne. Ya kwanza nimekwambia Mungu alipomuumba mwanadamu angeumba kina Eva 10 kumsaidia Adamu. Lakini tunakuta pale bustanini Edeni Mungu hakutoa mbavu mbili kwa Adamu. Alitoa mbavu kwa sababu ana akili. Nenda kaulize ndoa yote ambayo ina wanawake zaidi ya wawili. Ni tabu, ni mateso. Na naomba uelewe kwamba watu wanaotetea mambo hayo wengi wanataka kuwa na nyumba ndogo. Nyumba ndogo maana yake kwamba wanataka kuwa na mwanamke mwingine wa kujifurahisha. Na naomba nikwambie, mimi na ndugu yangu ambaye ameoa wake 4, ambaye ana imani nyingine sio ya Kikristo. Ndio. Na akija kwenye safari zake kuja kunitembelea wakati mwingine, ananiambia nimepata demu mwingine huko barabarani. Sasa kwa kinachomdrive hakuna mwisho. Ngoja nikwambie, hakuna mwisho wa kuenjoy kwamba upate mwanamke huyu, upate mwanamke huyu. Kwa hiyo tamaa utoa wake 30. Na ndio maana watu wanaweka mlango wa kutoka. Ndio maana Yesu akasema Musa alitupa amri kuweza kuacha mke. Akasema hiyo ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Ugumu wa moyo wako unakufanya uanze kuona kwamba una mwanamke bora zaidi kuliko mke wako. Biblia inasema kwamba mwanaume mpende mwanamke, utawezaje kumpenda kwa mambo matano? Utawaje wanawake wote watano? Kauliza hata walio wake 3 4. Utawapa mapenzi sawa wote watano? Je, yeye akiamua naye aolewe na wanaume wengine 5 utakubali? Nakuuliza tu maswali marahisi. Ingawa katika sheria iruhusi polyandry. Polyandry maana yake mwanamke kuolewa na wanawake zaidi ya mmoja. Isipokuwa kule wapi, kule Tarime, ndio unakuta mwanamke anaweza kuoa wanaume 3. Ipo katika nchi hii. Sasa turudi kwenye kibiblia. Ni kwamba ukiangalia mistari yote inayosisitiza kuhusu ndoa, inasema mume ampende mkewe. Okay. Na mke asipate kumstai mumewe. Hajasema wake. Kwa sababu tangu mwanzo Mungu aliumba mtu atamwacha baba yake na mama yake, nao watambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Lakini kingine, ndugu yangu Pasco, naomba nikwambie, angalia familia ambazo wametoka katika watoto ambao wamekuwa na wake wengi. Kuna kurogana kwingi. Ni shida. Huyo mwanaume ni tabu. Na hizo ndoa walidumu mara nyingi ni matatizo. Labda uende vijijini ambako wataenda kulima mashamba. Mwanamke tu huyo mmoja ni headache. Wewe 3, wewe 4. Wewe kichwa chako utakipeleka wapi? Alafu hizo resources za kuweza kutunza wanawake. Kwa sababu ngoja nikwambie, kuoa mwanamke usizani kwamba unatunzwa. Kwa sababu vijana wa siku hizi nao wameharibikiwa. Sio wewe. Amen. How dare can you be a man and be cared by a woman? How? In this world, katika dunia hii, unawazimu. Yaani unawezaje wewe ukatunzwa na mwanamke? Hamna kitu kama hicho, ni ujinga wali ya juu. Nenda kabebe zege, nenda kalibe shamba. Tafuta hela mtoto wa kiume. Sasa
niambie hizo resources za kuweza kutunza familia, na wote wanategemea watazaa watoto. Amina. Kwa Mungu alikuwa na akili sana, na watu wengi waliopingana na hiyo theory wameangamia. Sasa mwisho umesema baba zetu, naomba nianze na Abraham. Abraham alikaa na Sara mpaka miaka 100, na tunajua wazi kwamba swala maamuzi ya kwamba azae na kijakazi alikuwa limetoka kwa Mungu, yalikuwa ni mawazo ya mkewe Sara. Ndio. Ngoja nikwambie, Adam na Eva walikosea kule bustani Eden, lakini Mungu hakuacha, bado aliwapa nafasi ya msamaha. Kwa kukosea, tusichukue makosa tukachukua ndio kutengeneza imani. Lazima tuwe na mistari mingine na tujengea msingi huo. Tunamkuja mtu wa pili anaitwa nani? Isaka. Isaka kuwa mke wa pili. Biblia yote katika mtu ambaye alikuwa amefanya usahihi kabisa kwenye ndoa, alikuwa na mke wake anaitwa Rebeka, full stop. Na alikuwa na watoto wake wawili tu, Esau na Yakobo. Wala hakuwa na mke mwingine, wala hakuwa na machepuko, wala hakuwa na nyumba katika nyumba yake, hakuwa na vijakazi wala nini. Isaka alisimama kwa uaminifu, kasome vizuri. Tunakuja mwingine. Yakobo. Ndio. Yakobo ndio alivuruga sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia kulikuwa na sababu maalum. Lakini ukiona tabu aliyoipata, Yusufu mwenyewe anataka kuondoka kwa sababu ya kaka zake wake wengi. Ndio. Haikuwa furaha. Haikuwa ni furaha kubwa sana. Ni mateso na shida. Lakini kwa wakati huo pia hakukuwa na sheria. Hakukuwa na Biblia wakati wa Yakobo. Sijui unajua. Hao wote wanaosema baba zetu, hakukuwa wakati huo hata sheria hamna. Amri za Musa hazikuwepo, wala Yesu alikuwa hajaja. Leo tuko katika kizazi ambacho kina elimu ya kutosha, kina misingi ya kutosha, kinaelewa mambo mengi kwa kutosha. Tunaweza kusoma Biblia tukajua hata kilichoandikwa. Mtu mmoja alifanya ujinga, akajifanya mtemi, alikuwa anaitwa Suleiman. Sasa wewe unajua story ndogo ya Suleiman. Kwa taarifa yako, alikuwa anapiga kinywaji. Unajua kinywaji, nafikiri unanielewa. Yeye kwa sababu alikuwa mfalme na pesa, kwa alikuwa anakunywa toka asubuhi mpaka jioni, kutembea na wanawake tu. Yaani yeye anafurahia kulala na wanawake 30 40 kwa sababu anakula vizuri, ana kitambi chake hapo, analala vizuri. Soma historia behind the scene ya Suleiman. Na ndio maana mwisho wa siku akapotea mazima. Akaanza kumwasi hata Mungu ambaye ndiye alimtoa katika baba yake Daudi. Na ndio maana ufalme ukapotea. Na maana Daudi mpaka leo alikuwa mtawala katika Israeli. Kwa sababu ya ujinga wa kuamua kutafuta wanawake wengine ambao wakumsaidia. Kwa hiyo labda nikwambie pia la mwisho. Wewe najua ni msomi na mtu mwingine unanisikiliza. Amen. Tanzania kuna watu milioni 60. Ndio. Tanzania kuna watu milioni 60. Wanawake wako milioni 31 na wanaume wako milioni 30. Narudia. Nimesemaje msikilizaji mtangazaji? Umesema kwamba Tanzania kuna watu milioni 30. Wanaume milioni Tanzania kuna watu milioni 60. 60. Ambapo wanawake ni milioni 31 na wanaume milioni 30. Sasa chukulia kila mwanaume akaoa mke mmoja. Tunahitaji wanawake wangapi? Wanaume milioni 30, kila mmoja akaoa wake wawili. Tutakuwa na wanawake wangapi wanatakiwa? Wanaotakiwa au wanaobaki? Wanaotakiwa. Yaani wanaume wako milioni 30 Tanzania. Kila mtu akaoa wake wawili. Kwa wanawake watatakiwa wangapi? Ili kuwatosha wanaume wote hao. Watabaki? Watazidi. Hamna. Kila mwanaume akiwa mke mmoja atabaki wanawake milioni 1. Si hapa lakini wanaume Tanzania watu wote wako milioni 60. Ndio. Umeelewa? Wanaume wako milioni 30, wanawake wako milioni 31. Hiyo naongea taarifa za sensa. Sawa? Sasa chukulia kila mwanaume katika milioni 30 akaoa mke wake wawili. Tutakuwa na wanawake wangapi? 31. Sio. Wanaume wako milioni 30, kila mtu akaoa wake wawili. Watatakiwa wangapi wanawake? Milioni 60. Si kila mwanamume wako 30 kwa wawili. Yaani kila mwanamume anachukua wawili. Tutatakiwa wanawake wangapi? Milioni 60. Lakini wako wangapi? Wapo milioni 31. Sasa tungepata wanawake vikwaje sana. Lakini nenda kasome website ya dunia inaitwa Worldometer kama kupata muda bwana Pasco. Ndio. Inasema kwamba dunia hii ratio kati ya wanawake na wanaume almost the same, ila tumetofautiana katika geographical position. Yaani jiografia imetofautisha kwamba wengine wako wengi China, wanaume wengi wako wapi, lakini Mungu aliumba mwanamke mmoja kwa kila mwanaume mmoja. Na wanawake wanapozidi kidogo, hata katika dunia nzima wanawake wamezidi kidogo kwa sababu mwanaume anawahi wanawake wanapaswa kuwa na sampuli kubwa zaidi ya kufanya choice.
Lakini mwisho wa siku tukisema tuweke wote sawa, mwanamke na mwanaume moja moja, kila mwanamke ana mwanaume wake na kila mwanaume ana mke wake. Ndicho Mungu alichokiweka katika dunia. Mungu ni ana akili kupita kiasi. Amina. Mungu akubariki. Naamini hutakwenda kwenye hoja hiyo tena. Tafuta mke mzuri kama hujaoa. Kama umeoa bomu, mtunze vizuri, mrekebishe. Njoo mlete kanisani siku moja tuwafanyie maombi maalum. Lakini mwanamke, ngoja nikwambie, mwanamke yoyote ukimpa matunzo mazuri ni mrembo. Ila tu kuna wanawake wapuzi. Hiyo naomba nikwambie wazi basi. Ambaye hana kiburi. Mwanamke ambaye ni mjeuri. Mwanamke ambaye anajifanya kumpanda mwanaume. Huyo mwanamke ni waovyo. Anatakiwa kukemewa, hilo pepo litoke katika jina la Yesu. Amen. Wanawake oye. Haleluya. Amina. Basi swali letu la pili kutoka kwa msikilizaji Pasco anasema kwamba kwa nini wanandoa wengi hasa wa kiume hawapendi kuvaa pete za ndoa? Sasa hilo swala la kuvaa pete za ndoa moja. Ndio. Kibiblia hatuna mstari ambao unasema mtu lazima avae pete ya ndoa. Ni kweli. Huo mstari hiyo ni tabia ya wazungu. Tumechukua hiyo culture kwa Waingereza. Ndio. Lakini hamna mstari wowote unaokuambia kwamba lazima uvae pete ya ndoa, usivae pete ya ndoa. Hiyo ni tabia za wazungu. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini kiustaarabu, ili usipate pia matatizo mengi. Ndio. Ukikaa na pete ya ndoa inakuletea heshima kwa wadada. Ndio maana wanaume wengi wananiambia hao ambao hawavai pete za ndoa, naomba nikwambie ni wazinzi tu. Wala sina maswali, wala sihitaji kumngunya maneno. Ni wazinzi. Kwa sababu kila dada akija atamdanganya, na kina dada siku hizo wanadaka. Yaani Amina. Yaani wanakukamata vizuri. Kwa hiyo swala hilo sio la kiroho, ni swala la kawaida kama heshima kwa ajili ya tabia za kibinadamu, lakini sio kibiblia. Kwa hiyo ni mambo tunachukua tamaduni za Waingereza. Ndio. Kwa hiyo ni swala ambalo siwezi kusema kibiblia kwamba tuna msimamo ambao umesoma, lakini kwa sababu ya utaratibu mzuri ni vema. Mimi mwenyewe binafsi sijawahi kuvua pete yangu. Lakini pia kuna jambo lingine la msingi naomba nikwambie Pasco. Inawezekana ulijui. Hata uchumi unagoma, hata umenenepa sasa. Kitambi kimetoka, pete haipiti. Sasa mpaka upate hela ya kuadjust ile pete ya ndoa, ukamnunulie mwenzako na wewe wakati mwingine unakuwa na usumbufu. Amina. Na mwisho mwanamke amepewa jukumu moja kubwa, kumlinda mume wake. Wewe sasa kama ni mwanamke unapewa hela ya mboga au kama unatafuta na hela kidogo, siku moja amua mnuane pete za pamoja. Alafu mpe na mwenzako pia ichunge, kwa sababu unajua wakati mwingine mtu haambii chochote, kwa anaweza kufanya mambo mengine ambayo ni tofauti. Kwa sababu ni tamaduni zetu kuweza kumjua mtu ameoa hajaoa, basi ni busara kuvaa pete ya ndoa. Asante. Amen. Swali letu jingine linatoka kwa msikilizaji Rachel anasema kwamba kwani pete inasaidia nini kwenye ndoa, na ni lazima mkiwa wanandoa ni lazima yani mvishane pete? Asante sana Rachel. Nafikiri nimelijibu swali hilo. Nafikiri atakuwa amepata jibu, lakini kitu labda cha msingi kwa sababu umeuliza swali very specific. Ndio. Pete sio katika Biblia. Pete ni tamaduni. Ni tabia ya kitamaduni hata Waafrika zamani. Ndio maana kuna aina kubwa 3 za ndoa. Amen. Si ndio? Ndio. Ndoa ya kwanza ni ndoa ya kimila. Kwa wavai hata pete. Hamna, kwa sababu kule kijijini watu wanaheshimiana na watu wana tabia njema. La pili ni ndoa za kiserikali. Ndio. Hizo kidogo zinafanana kidogo na za Kikristo. Kwa sababu tumechukua imani yetu kwa sehemu kubwa na tuletea imani ya Kikristo. Walituletea katika mara ya pili ni Waingereza wakati wa ukoloni. Kwa hiyo tumechukua baadhi ya tabia za Waingereza, ilikuwa ni culture ya Waingereza kuweza kuvalishana pete. Lakini ilikuwa pia ni namna pekee kwa sababu ya civilization. Watu walikuwa nasafiri huku na kule. Kuweza kupunguza uwezekano wa watu kudanganyika au kudanganya na pia kuwalinda. Ukiona mtu amevaa pete ni ndoa iheshimiwe na watu wote. Sio Biblia imesema hivyo? Ndio. Sasa utaheshimuje ndoa ambayo hujui kama kweli kuna ndoa? Utaanza kumzoesha kijana watu kumbe na mke wake. Kwa mwisho wa siku utachafua mavazi, utachafua malazi na itakuwa ni dhambi kwako. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri, sio kama ni Biblia lakini utaratibu mzuri. Amina. Swali jingine linatoka kwa msikilizaji Nora, anatuambia kwamba ni kweli kwamba wanawake hawapaswi kutumia akili katika mahusiano? Asante sana Nora. Naomba nikwambie vizuri. Mimi napenda kila siku kutoa mfano wa mwanamke mmoja mwenye akili sana katika Biblia. Na msearch kwa sababu siku hizi nasoma kwenye mitandao ya simu. Ndio. Anaitwa Abigail. Ndio. Abigail. Ndio. Aliolewa na Daudi, alikuwa mke wa Daudi katika mji fulani. Alikuwa na mume wake, alikuwa jitu moja la ajabu sana. Lilikuwa jitu lijinga.
lakini Abigaili aliweza kuwa ni mwanamke mwenye akili. Naomba nikwambie wazi, mwanamke asiye na akili kwanza hafai kwenye ndoa. Moja, mwanamke anapaswa kuwa na akili lakini zenye adabu. Tatizo la mwanamke, akili zake ni nyingi. Kwa anapokuwa na akili akakosa adabu, atashindwa kumstahi mumewe. Kwa anahitaji zaidi akili zake lakini kuwa na hekima. Ndio maana Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili. Maana yake kwamba wanawake wana uwezo mkubwa sana. Ndiyo. Lakini ili uweze kwenda nao lazima mwanaume awe kidogo juu zaidi kihekima kuweza kuwasaidia ili zile akili zitumike kwa ajili ya kusaidia kujenga familia. Amina. Kwa sababu ukichukua mtu akawa na akili nyingi, anaweza kufanya maamuzi akafanya vitu ambavyo sio sahihi kwenye ndoa. Na kwa namna hiyo anamnyong'onyeza mume wake. Na naomba nikwambie, ukiwa umeolewa na mume wako anaishi ananyong'onyea kwa sababu ya kimdomo chako, hiyo ni laana kwako. Mbingu uzioni na hapa duniani utapata shida bila sababu. Sasa akili zako zitumie kwa ajili ya kunyenyekea na kujaribu kujenga ndoa katika mazingira mazuri. Labda kama utaniuliza swali kwa mara nyingine tena, nitaweza kutafuta namna nzuri ya kuweza kutafuta lengo gani nataka kuipata. Amina. Swali letu la pili kutoka kwa msikilizaji Nora anasema kwamba ni nini kusudi la Mungu kuleta mahusiano? Sasa hapo haya Nora, swali lako zuri sana. Labda niiseme kitu kimoja ambacho la msingi sana. Ndio. Mpendo katika Bwana. Nikisoma katika Biblia ambayo ninayo hapa, wewe sasa unioni studio, lakini dada utawakilisha wenzako studio. Amen. Nikisoma Biblia hii nilionayo. Ndio. Aielezei sana kuhusu ni sex. Sex Kiswahili inaitwa nini? Wewe hujui tena mwandishi? Wewe unajifanya hujui. Aielezei kuhusu tendo la ndoa. Amen. Unajua kuna tofauti kati ya mapenzi, kwa sababu mapenzi unaweza kumpa mama yako, unaweza kumpa baba yako, unaweza kumpa mjomba wako, yoyote. Mapenzi ni upendo. Lakini tunaposema sexy, imeifanya sexy ile tendo la ndoa ni kwa ajili ya kuzaana. Kuzalishana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Sasa jamii tulionao imeharibu maana. Ndio. Ndio maana swala la tendo la ndoa limekuwa ndio mpaka linaitwa tendo la ndoa. Sasa ndoa, lengo kubwa la Mungu kusoma kibiblia ilikuwa ni kwa ajili ya kupata watoto. Ni kwa ajili ya kupata kizazi. Enendeni mkazaane mkaongezeke. Nikisoma katika maandiko. Sasa jamii yetu kwa sasa hivi imefantasize. Unajua fantasize? Yaani imeifanya kama ni chakula. Na hapo ndipo panapoharibikiwa. Kwa hiyo kwa sababu tendo la ndoa nikwambia labda kitu kilichopo. Tendo la ndoa linatakiwa kufanywa kwa utakatifu. Linapofanyika kwa namna ambayo sio utakatifu lina madhara yafuatayo. Moja, linakula akili nyingi sana, nguvu ya akili. Kwa watu wao watakosa maono ya kwenda mbele. La pili, linaweza kuleta hashiki ambazo zinakuwa kinyume na taratibu za kawaida. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Mungu makusudi ya ndoa ni kuweza kupata watoto. Ndio. Lakini katika kupata watoto pia watu wao wapate muda wa kufurahi pamoja. Lakini sio kwa namna ambayo dunia inatengeneza sasa hivi. Ndio. Kwa sababu na nitapenda niongelee hilo somo kwa upana sana kipindi fulani. Lakini nataka ujue sawa, umeniuliza swali ambalo la msingi. Purpose of marriage ni kuweza kupata vitu viwili. Moja, Mungu akasema sio vema mwanamume akae peke yake. Nitamtafutia msaidizi. Kwa hiyo mwanamke au mwanaume unayempata ni companionship. Ni kwa ajili ya friend, ya person. Nimesema ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Sio akifanya mapenzi pamoja kwa umoja. Sijasema kuhusu lugha hiyo. Na mwanaume ampende mkewe, sio kwa kufanya mapenzi. Ampende mkewe. Na mwanamke asipate kumstai mumewe, sio kwa kufanya mapenzi. Kumstai mumewe. Sijui kama naeleweka. Amina. Hapo nisaidie mtangazaji kama nisielewi swali lake vizuri, lakini najaribu kulijibu kwa namna ambayo ataelewa vizuri. Kwa hiyo sijasema kwamba usiwepo na tendo la ndoa. Ila lifanyike kwa mpate muda pia wa kukaa tulia pamoja. Ili tendo ukilifanya kwa vurugu sana pia lina madhara yake. Ndio. Linawafanya msiwe na mwelekeo, lakini pia litawafanya msiwe na utulivu. Na wakati mwingine ngoja nikwambie kitu kikubwa Nora. Wakati mwingine watu ambao wamezoea sana hayo mambo, hata wanaposafiri inakuwa shida. Shida na wengi wanakosa uvumilivu. Ndio. Naomba ujue sababu ya ndoa, sababu ya pili kuweza kupata watoto, kupata kizazi. Hizo sababu za msingi. Hii nyingine ya tatu ni ziada, nyingine zote hizi. Ndio. Asante sana. Swali letu jingine linatoka kwa msikilizaji wetu Franki.
Anasema kwamba je, ndoa ni agano la maisha au ni la muda mfupi? Frankie. Asante Frankie. Naomba nikwambie. Ndio. Ndoa is a permanent agreement. Kibiblia, ndoa ni muungamaniko wa mtu ambaye ameamua kuacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe wakawa kitu Kimoja. Kitu kimoja huwezi kukivunja. Ndio. Tukichukua leo tunasema ni fusion, umefuse. Vilikuwa vitu viwili vimekuwa kitu kimoja. Na kwa maana hiyo, na maana ndoa ni ya kudumu mpaka kifo kitakapo watenganisha. Maana yake kwamba kiungo kikapata ajali mbaya kikafa au kiondoka, ndipo kinabaki kingine kimoja. Amen. Na wengi ambao baada ya kuwa wamefariki mmoja wao kati ya wapenzi wao wamekaa nao muda mrefu wakaoa mara ya pili, wameingia kwenye shida. Wala sikufichi. Na kama ukiona umefika hatua kama kweli umeweza kupata watoto, umepata neema, ukiishi mwenyewe peke yako mpaka kumalizia safari sio dhambi. Na naomba nikwambie, unaweza kuishi bila kufanya tendo la ndoa. Kaka zetu, mimi nawaita kila siku kaka zetu, unajua ni wakubwa wenyewe, wa Roman Catholic. Amen. Waliamua kabisa kujitoa wale wengine. Kwa hiyo sio kama ni kitu ambacho ni lazima kiwepo. No. Hiyo ni mawazo ambayo umejijengea msingi mbovu. Amina. Swali lake la pili linasema kwamba kwa wanandoa wataaminiana vipi katika kukoseana? Yaani wataamini vipi pale wanapokoseana, yaani kwamba wamesha sameheana? Sasa nimekuelewa. Kwa namna ya kimwili ya kidunia. Ndio. Ni kwanza wanawake wanapenda kukumbushia hata mambo ya zamani. Mungu atusamee wanawake, awasamee sio atusamee. Yaani unakuta ilishapita. Na ni tabia yao, wamejifunza tabia hiyo ambayo ni mbaya sana. Ndio. Unakuta jambo ulishaomba msamaha limesamewa, linakumbushwa tena ile message ya juzi. Tulishalimaliza mama. Sasa wewe kwa sababu ni baba, ishi naye kwa akili. Na mwanaume mwenye akili ni lazima usio unapenda kuongea na mwanamke. Kwenye mambo ya argument na nini, jifunze kukaa kimya. Atakwambia ndio unajiona vizuri, anakutesti. Mwanamke Mungu amemuumba kutesti kwenye kila kitu. Sasa wewe ukiwa na akili mbovu unataka kujibishana naye. Ni marufuku kumpiga mwanamke, ni marufuku kumkemea mwanamke. Jifunze kwenda naye kwa akili. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni moja, kwamba wanaume wengi, naomba niwe wazi, wakisamehe limeisha. Lakini wenzetu kwa namna Mungu alivyoweka huwa haishi. Wanaweza kukusanya dhambi za mwaka juzi mpaka mwaka 2010 na bado akaendelea kuzisema. Sasa nao naomba Mungu katika jina la Yesu leo kupitia kipindi hiki wapone. Hii tabia ya zima. Kuna kipindi kimoja ukipata muda bwana Frank ndio. Katafute kwenye YouTube kinaitwa The 5 Questions Women Should Not Ask Men. Maswali 5 wanawake hawapaswi kuwauliza wanaume. Ni maswali ya kawaida sana, wanawake wanapenda kuuliza. Mwanamke anakuuliza, leo bora umechelewa. Nilikuwa na kazi nyingi na ofisini kulikuwa na mambo mengi. Na mimi najua nilikuwa na kazi nyingi. Si unajua mimi ni zaidi ya wewe. Sasa mwanaume ukiwa na akili mbovu, yaani usibishane naye. Kaa kimya. Sasa ongea pumba. Acha naye. Alafu atakwambia, "Hutaki hata kunisikiliza." Is testing your patience. Sasa wakati mwingine mwambie mpe straight. Ili asirudie upuzi huo. Ni tabia amejifunza na anatakiwa anyoshwe wakati mwingine. Lakini sio kumpiga kwa upendo. Unaweza kumnyosha kumpa kanga. Unaweza kumnyosha kumpa auti moja nzuri. Amen. Lakini wanawake na wenye ndoa wanapaswa kuendelea kusemezana kila siku mambo ya maisha. Ni tabia ya kila siku ya mwanamke na mwanaume kuendelea. Kwa naomba Frank, ukipata muda utanielewa vizuri. Tafuta hiyo 5 questions women should not ask men. Lakini pia wewe mwanamke ambaye unapenda kuuliza maswali ya kizushi, kuchosha tu watu na watoto wa watu. Amen. Amen. Swali letu jingine linatoka kwa msikilizaji wetu Glory. Anasema kwamba ndoa yenye furaha hujengwa na vitu gani? Vitu viwili tu. Ukiona ndoa perfect marriage, vitu vitatu. Ndio. La kwanza, imekutana na mwanaume ambaye anampenda mkewe. Na nimekwambia kupenda sio kwa maneno, na kupenda sana mpenzi wewe, jinga. Kupenda ni zawadi. Ndio. Kupenda ni maneno mazuri, matamu. Ndio. Maneno ya heshima, maneno mazuri kwa mkeo. Kupenda ni kumkumbatia mkeo mara kwa mara, kushikana mikono. Ndio. Kupenda ni kutafuta muda wa kuwa pamoja na mkeo. Kupenda
ni kuweza kusaidiana shughuli mbalimbali pia za nyumbani wakati ambapo unakuwa na shughuli nyingine za ziada. Amen. La pili, mwanamke kwa gharama yoyote amheshimu mumewe. Napenda kusisitiza kwa sababu vya visichana siku hizi vya 2000 hivi. Amen. Na wewe ni wa 2000 mtangazaji. Ndio. Yani wanakosa adabu. Mume wako sio mshikaji wewe. Mume wako ni mume. Huyo ni mume, mheshimu. Mwanamke anapaswa kumstai mumewe kwa gharama yoyote. Mdomo wako huo sio kumwongelesha huko. Ongea na wanaume wengine kazini kwako, barabarani, ukifika kwa mume wako adabu. Amina. Adabu. Jambo la mwisho. Ndio. Kusameheana. Ndoa njema inajengwa na msamaha. Hakuna dhambi. Kuna kuteleza kwenye ndoa. Biblia inasema kwamba mwenye yake atamka mara ngapi? Mara 7. Lakini atafanya nini? Atasimama tena. Kuanguka au kuteleza ni sehemu ya maisha. Na lazima ujue mwenzako akirudi akasema naomba msamaha, nimekukosea mke wangu, nimekukosea mume wangu. Samehe, alafu sahau. Amina. Swali lake la pili anasema kwamba je, tunawezaje kutatua migogoro bila kuumizana? Hili swali gumu. Ngoja nikwambie, unajua walikuwa wametengeneza ndoa mara ya kwanza, wazee wetu. Ndio. Ni mambo ya sio Biblia. Ndio. Ni hekima. Unajua kuwa na msimamizi sio wa ndoa, msaidizi wa ndoa. Ndio. Ni mambo yamekuja na ndege. Ndio. Tumechukua Ulaya yakaja kwetu. Amina. Sasa tatizo lilopo sasa hivi ni mawili. Moja, ndio, watu wanaoana na kuleta wasimamizi wa ndoa ambao ni washikaji. Tunategemea msimamizi wa ndoa yako atakuwa mtu kidogo machua. Ndio. Mtu kidogo amekaa kwenye ndoa sio chini ya miaka 10 au 5-10. Tunategemea hivyo. Lakini siku hizi umeona mpaka kuna ndoa ambazo mtu anasema mimi nitapata msimamizi kutoka Mwanza, mimi nitapata Dar es Salaam. Alafu anakuja kukutana wale tu wasimamizi wenyewe sio wana ndoa. Na ndoa inafungwa. Hilo la kwanza. La pili, ni muhimu sana kujua kwamba kuna washauri wa ndoa. Kwa moja ya kitu ambacho napenda kusisitiza, ni muhimu sana kwa wanandoa kuhudhuria semina za ndoa angalau hata mara 2 kwa mwaka. Ndiyo. Ni muhimu sana. Ukisikia semina yote ya ndoa, utakutana na pumba, utakutana na madini, yote vitakuwepo. Chukua madini, achana na pumba. Ila tu jitahidi usihudhurie semina za ndoa ambazo zinakuwa kwa ajili ya VIP. Kwa sababu zinakuwa na vurugu zake, ni watu unafiki tu wakati mwingine. Sijasema ni mbaya. Wakati zinakuwa na kwa nenda kapata ile mafundisho concrete ambao watu wataongea ukweli kuhusu ndoa. Amen. Na ndio itakapokuwa kupona kwako na itakusaidia sana. Kwa hiyo labda kutatua migogoro, la kwanza ni kupata mafunzo. Kwa sababu migogoro mingine kwa sababu kukosa maarifa. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa lazima utaharibu ndoa. Amina. Ni natural, wala hitaji maswali. Swali lake la 3 anasema kwamba mapenzi na tendo la ndoa yana nafasi gani katika kudumisha ndoa? Asante. Sasa tuelezee kuhusu vitu viwili tofauti. Kwanza tunasema kuhusu mapenzi. Mapenzi ni kama mama anapompenda mtoto. Ndio. Mtoto hata akijinyea mama atamchukua, atamsafisha. Ndio. Mapenzi ni kumsamehe mtu na kumpenda jinsi alivyo. Ndio. Mwanaume akimpenda mwanamke jinsi alivyo, hata muangalia katika madhaifu yake, hata muangalia katika wema na uzuri. Katika nguo ambayo ina doa moja, atajitahidi sana kuangalia doa ambalo atalisafisha. Amen. Kwa mapenzi ni cha kwanza kabla ya kuolewa au kuoa. Usiende kwa ajili ya tendo la ndoa. Ndio. Tendo la ndoa hata mbwa wanafanya. Ndio. Hata mtaani huko wanatenda. Lakini mapenzi ni jambo ambalo lina maana kutoka moyoni mwako umemwona mtu, unamthamanisha mtu. Kwa mwanaume maana yake unaonyesha upendo na zile tabia 5 za upendo. Amen. Kwa mwanamke maana yake ni mtu ambaye utamheshimu. Mapenzi. Tendo la ndoa ni kitendo kile cha kukutana, kujamiana kimwili. Sasa lile kibiblia kama nilivyokuambia, amina, usilitangulize sana. Watu mafundisho yanakwenda kwamba lazima liwepo, na mpaka kanisani wanaanza kufundisha style. Tumevurugikiwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuambia huyo hizo style unazitoa katika mstari gani kibiblia? Amezichukua duniani. Tunachukua dunia tunaleta duniani. Kwa tendo la ndoa linakuwa zuri zaidi pale unakuwa na mapenzi. Mapenzi yakiwa mazuri, kile kitendo cha ndoa kinakuwa na baraka, kinakuwa fulfilling. Lakini mwisho wa siku ni kwa ajili ya kupata uzao, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuwa na umoja, kuonyesha kwamba mmepatana kuwa kitu kimoja. Labda ni kujibu kwa namna hiyo. Amen. Swali lake la mwisho linasema kwamba tunajuaje kwamba bado tunapendana baada ya kuishi miaka mingi? Bwana Yesu asifiwe. Swali lako zuri sana.
La kwanza, pigia mstari mambo matano ili kujua mume wako anakupenda baada ya kuishi miaka mingi. Je, bado anakuletea zawadi? Je, bado anakuaga na kubusu angalau hata asubuhi, hata mara moja? Je, bado yuko tayari kutembea na wewe barabarani amekumshika mkono? Je, huyu mwanaume ana muda wa kukaa na wewe angalau hata kwa muda fulani, hata kama atakuwa busy kiasi gani, kukaa pamoja chumbani? Amen. Je, bado anakuambia, anakutamkia maneno, mke wangu unapendeza, mke wangu nakupenda, maneno mazuri? Mambo matano, weka tiki. Kama moja wapo linakosekana mpendo katika Bwana, hiyo ndoa inaishi kwa sababu wametakiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia kwa upande mwingine, kwa mwanamke, mwanaume, utajuaje kama bado kuna upendo katika ndoa? Heshima. Wanawake wakifika hatua kuchukulia poa mpendo katika Bwana, kama ni mwanaume mwenzangu, imekula kwako. Yaani siku mke wako akuchukulia poa, akashindwa kuolewa, wewe ni mume wake, naomba nikwambie imekula kwako. Maana yake kwamba upendo umeondoka, na huyu mwanamke sasa amekuwa kidume na yeye, na mwisho wa siku hiyo ndoa maisha yake mafupi sana. Amen. Kwa sababu umeharibu mpango mzima wa Mungu. Amen. Swali jingine linatoka kwa msikilizaji Rachel, anatuambia kwamba ni sawa mwanaume kukaa nyumbani kumtegemea mwanamke aende kazini na huyo mwanamke aweze kuihudumia familia? Na Yesu asifiwe. Amen. Naomba nikwambie wazi. Kama kuna sifa ya kwanza kabisa mwanaume kuweza kuoa mke, lazima uwe na shamba. Na Adamu, Mungu alimpa kwanza bustani ya kuitunza. Haleluya. Amen. Lazima uwe na shughuli ya kufanya. Sasa kinachotokea ambacho ni cha muhimu sana, ndio, ni pale ambapo unakutana na mazingira ambayo unakuta kulikuwa wote mlikuwa na kazi. Ndio. Na wote mlikuwa na cha kufanya, alafu mwanaume labda anapunguzwa kazi au anafukuzwa kazi. Hilo sasa ni swala lingine. Lakini katika hali ya kawaida mwanaume anapaswa kumpatia mahitaji yote mke wake katika nyumba yao. Whether mwanamke anafanya kazi au hafanyi kazi. Biblia haina sehemu ya kutofautisha hapo. Hilo la kwanza. La pili ambalo na msingi pia. Ndio. Ni kwamba sio tu kwamba mwanaume anataka kutoa chakula au kutoa mahitaji yote ya nyumbani. Na naomba niwaambie wanaume, hapa katika hilo ni kwa sababu naongea na wanaume pia. Ndio. Usichukua tendo la imani. Ukiishi kwa kuamini Mungu atakupa kila kinachotakiwa katika familia yako, naomba nikwambie hela za mke wako ni dogo sana hizo. Wala usipoteze muda nao. Hazina kitu kwako. Yaani kuwa mwanaume ambao unaweza kujitegemea. Mungu atakupa milango ya kufanya vitu vikubwa. Tushirini 2 hizo anafanya kazi ya changii. Acha ujinga huo. Funguka, jitanue, Mungu atakupa neema. Sasa inapotokea kwamba kumetokea maisha na mapito mengi. Ndio. Mwanaume anaweza kupata ajali, anaweza kupata matatizo mengine, akakaa nyumbani. Wakati huo mke wake ndio maana akuwa ni msaada. Unapaswa kuchukua hatua kumsaidia mmeo kulingana na mahitaji, lakini usianze kumnyanyasa na kumnyanyapaa. Nenda kapike sasa wewe. Amina. Hiyo sasa inakuwa ni tatizo. Ni kweli. Swali lake jingine anasema kwamba kama mwanaume hana kazi, yani alafu anataka kumwoa mwanamke mwenye kazi, je, anaruhusiwa? Kwa binafsi si shauri. Ndio. Naomba nikwambie hata wewe mwanamke ambaye unasema unataka kuolewa na mtu ambaye ana kazi au ni mtu ambaye anataka afanye kazi, naomba nikwambie wazi. Unataka matatizo. Mtu ambaye afanyi kazi, mwanaume amekaa tu idle. Na kazi zipo, sio kwamba hamna, biashara zipo, kazi zipo. Na huyu mwanaume ameamua kukaa nyumbani anasubiri mshahara wako. Mpendwa katika Bwana, hata wewe ni handsome kiasi gani, achana na hiyo na mwanaume huyo. Hakufai, atakusumbua tu siku moja. Mwanaume ameumbwa kuhangaika kutafuta mahitaji ya familia. Mwanaume ambaye anakuja kutaka kuoa alafu hana kazi, ameshindwa kupata neema ya Mungu kwa ajili ya kibarua, hata kwenda kufanya kazi yoyote ya kutafuta pesa, hata kufanya biashara yote. Huyo mwanaume akiingia kwenye ndoa haina muujiza kumpa kazi, wala haina muujiza kumpatia hela. Kwa atakuwa mzigo. Na atakapokuwa mzigo atakunyanyasa. Na siku akipata kazi atafanya mambo ya ajabu. Kwa kuwa makini, usije ukadanganyika. Hatuendi kuolewa au kuoa kwa sababu ya sura au kwa sababu ya handsome boy. Unaolewa ukijua ni mwanaume ambaye atakusaidia na kuweza kuitunza familia yako. Jambo la msingi sana hilo. Amina. Na mimi nina swali. Amina.
Swali langu nasema kwamba je, yani unawezaje yani unawezaje kwamba ukawashauri wanandoa kabla, yani wewe haujaingia kwenye ndoa. Mfano mtu ambaye yupo kwenye ndoa na kuomba ushauri afu wewe haupo kwenye ndoa. Unawezaje kumpa ushauri? Au mtu ambaye yupo kwenye ndoa anamshauri ambaye mtu hayupo kwenye ndoa au anamwambia mambo yanayohusiana na ndoa. Je, inakuwaje? Mimi nafsi unajua, ngoja nikwambie, kuna kitu kinaitwa Google. Unajua Google? Yaani mtu anakueleza mambo ambayo amegoogle ya kufikirika. Ndio. Haipaswi mtu ambaye yuko kwenye ndoa kutoa ushauri kwa ndoa, masuala ya ndoa kwa mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Kuna mmoja ameandika kitabu kabisa, jinsi ya kupata mchumba na kupata mchumba hata hajaoa. Asidanganye. Wewe utatuambia chakula kitamu wakati hujawahi kukionja. Hiyo ni uongo. Na wewe mwenye ndoa ambaye unaenda kupata ushauri kwa mtu ambaye hajawa na ndoa, alafu unategemea kwamba atakupa ushauri wa maana. Naomba nikwambie, yani usipoteze muda. Atakupotezea muda. Achana na huyo. Hata kupa chochote huyo mtu. Sana sana atakuharibu. Wanasema ngoma hujai kucheza. Eti mimi mfano sijui kucheza muziki. Eti namfundisha mtu kucheza muziki, namwambia style kwenye kucheza. Wewe nitaongea theories. Kwa nitaongea mambo ambayo ni ya kufikirika badala ya kuongea mambo ambayo ni ya uhalisia katika ndoa ambayo ni. Kwa hiyo cha kwanza wewe mwenyewe unaenda kuchukua ushauri kwa mtu ambaye hajaoa au kuolewa, hata unataka kusaidia kwenye ndoa yako. Labda akuombee, lakini kama ni ushauri wa ndoa, wewe mwenyewe unawazimu. Kidogo kuna akili zako zimefyatuka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaenda kwa kichaa barabarani akupa ushauri wa namna ya kuishi bila kuwa na kichaa. Wewe. Amina. Swali langu la pili nasema kwamba je, kwa wanandoa wanawezaje kushirikiana katika majukumu ya malezi? Hilo swali kidogo ni gumu. La kwanza. Ndio. Ngoja nikwambie. Ndio. Kuna malezi, maana yake kwamba mmekuwa na watoto tayari. Ndio. Na kwa namna hiyo inabidi msaidiane. Sasa mwanaume ana sehemu yake na mwanamke ana sehemu yake. Lakini kutokana na maandiko matakatifu, Biblia haijatoa majukumu ya mwanamke na mwanaume katika malezi ya watoto. Ndio. Inategemewa mama atawaongoza watoto katika namna kama mama katika hatua kubwa, kwa sababu mwanaume habebi mimba, habebi ujauzito, ila mwanamke ndio anabeba ujauzito. Na katika hatua kubwa za kwanza za malezi ya watoto tunategemea mama atamjenga mtoto na kumpa confidence, kwa sababu ndo anamnyonyesha na muda mwingi ndo anakuwa naye. Lakini hiyo haimzuii baba kuweza kumsaidia mama wakati mwingine kumlea. Ila nimekutana na watu ambao ni kina mama wajinga. Anashangaa usiku anamkomesha mume wake eti ndio akae na mtoto usiku mzima na kesho yake anaenda kazini. Na mambo mengine unatakiwa uwe na hekima tu. Yaani usitaki unamkomesha yeye ndo analeta chakula nyumbani. Ndio. Alafu unamkomesha ili iwe nini? Ni ujinga. Unajua kuna mambo mengine yani ya kihovyo kabisa, sio yanaingia vipi kwenye mili ya Kristo. Na majito ambayo ni machawi kabisa. Amen. Lakini kitu kikubwa ni lakini cha kwanza watoto wanapoanza kukua, ndio Mungu amempa mwanaume. Mfano mimi binafsi, mke wangu hawezi kujua mambo mengi ya kuhusu tabia za kiume. Na pia mimi siwezi kujua mambo mengi kuhusu tabia za kike. Lakini unapokuwa umeoa, kwa sababu umeshamtongoza mpaka mama yao, na mambo unayajua, unaweza kuwashauri watoto wa kike na kuwashauri watoto wa kiume. Ila kitu kikubwa, Biblia inasema kwamba mlee mwanao katika njia impasayo. Maana yake kwamba umfundishe discipline. Discipline maana yake nini? Amjue sana Mungu ambaye mnamtumikia. Akishamjua Mungu, ataifuata njia hiyo mpaka siku zake zote za maisha yake. Kwa kuelekeza watoto, kwanza kuombea, cha pili kutengeneza familia ambayo inakula pamoja, inakaa pamoja, inaomba pamoja. Na mwisho ni kuendelea kujifunza kuhusu malezi ya watoto kwa watu waliotangulia tayari. Amina. Basi shukrani sana mtumishi wa Mungu, na natumaini kwa siku hii leo maswali yanatosha, tuishie hapa. Maswali mengi sana mpaka kipindi kimepitiza, lakini ilikuwa ni muhimu kwa sababu nyingine tuliyachukua mpaka wiki 2 zilizopita. Kwa msikilizaji, kama atakuwa na swali mwingine atume tu swali, tutalijibu wakati ujao. Inawezekana umechelewa, lakini una swali kuhusiana na ndoa na au nilichojibu leo kuna vitu umeviona vinakuletea shida. Basi ukae wazi, na hiki kipindi kinaendeshwa kwa uwazi kabisa, kwa sababu nia kubwa ni kuchoma hii sindano vizuri. Watu waweze kujifunza, watu waweze kukua, watu wawe na ndoa ambazo zina utukufu ambao Mungu alikusudia. Amen. Basi shukrani sana mtumishi wa Mungu, na natumaini kila mmoja amekwenda kubarikiwa.
Lakini pia nichukue nafasi hii kukushukuru ndugu msikilizaji kwa kuwa pamoja nasi kuungana katika kipindi hichi cha maswali na majibu tangu tulipoanza katika neno na hatimaye tumefikia katika kipindi cha maswali ya majibu. Ulikuwa unabarikiwa na kipindi hiki cha vijana na ndoa kutoka katika Radio Success Tanzania. Lakini kwa wakati huu nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa mawasiliano. Wasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia simu nambari 0758531973 0758531973. Kwa maelezo zaidi ama kwa maswali zaidi wasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia nambari hiyo. Lakini pia kwa nambari ya kutuma ujumbe wa maswali ni 075853 0678666335 namba ya kutuma maswali naomba niweke sawa. Kwa namba ya kutuma maswali 0678666335. Ndio. 0678666335. Ndio, utatuma ujumbe wako kwa nambari hiyo ama kupiga simu moja kwa moja. Lakini pia redio hii inapatikana, ni redio ya online. Kienda Google ka search Success Radio Dar es Salaam utakutana nayo. Karibu sana tuweze kuungana pamoja katika kipindi cha ndoa. Kipindi cha ndoa ni kila Jumapili kuanzia saa 12 kamili hadi majira ya saa 1 kamili. Mungu akubariki sana. Nikutakia wakati mwema na usikilizaji mwema. Endelea kufuatilia Radio Success.